Historians wa Kenya wanatuambia, between 1985-87 up to early 90s, South Korea, Kenya ilikuwa inakopesha South Korea pesa, hata mahindi ya kukula ilikuwa inatolewa Kenya, inaenda kulisha watu wa huko South Korea. In early 1980s. So people should ask themselves, especially Kenyans, what happened between early 1980s and 2024? Ya kwamba sasa mwenye alikuwa na kopesha ndio sasa ameenda kuomba msaada. Kenya sasa hivi ameenda kuomba msaada huko South Korea. What happened in between that time and now is poor leadership. Mutu wetu syndrome. Kenyans want to vote because of mutu wetu. I'm right on this. Utaki kuangalia mtu ambaye ako qualified kama engineer Raila Amolo Odinga. Unataka kupigia mtu wenu. As long as ni mtu wenu hata kama ako qualified ni mtu wenu. That's what has made Kenya to be where we are today. Sai Kenya ni inchi maskini, believe it or not, because Ruto anataka kuongeza taxes, anataka ku make sure wananchi wote wa Kenya ni maskini. Is going to kill the middle class. Anyway, back to South Korea. Conducive environment for doing business. That is the work of the government, to create a conducive environment for doing business, to make sure that businesses thrive in a good environment. Instead, Kenya government wame create punitive taxes ambazo zimefanya kampuni kubwa kubwa kama Samia, ambayo ilikuwa inatengeneza tires hapa Mombasa Road, hapa GM, hapa Enterprise Road. Samia walihama, walienda kutengenezea tires sijui kama ni Uganda ama wapi. Because of the government bureaucracy, a hard environment for doing businesses. Hizo makampuni kubwa kubwa zikihama mpaka Coca-Cola, wananchi wanakosa kazi na government vile vile inakosa taxes. So South Korea wali create environment ambayo ni mzuri, yenye inafanya investors kubwa kubwa kuenda kufanya kazi huko. And that's why they have been able to come up with Samsung, LG, na hizo vitu zote. Makampuni kubwa kubwa mpaka magari wanatengenezea huko South Korea. Instead of South Korea learning from Kenya, now it is the other way around. Mambo ni vice versa. Kenya sasa wameenda kulearn huko South Korea. Na what makes this matters worse is kwamba wakati government imesha fanya hizi ujinga zote wa kampuni zikaenda, watu wakakosa kazi, sasa Ruto ameanza kuengage in slave trade. Ati Wakenya waende wafanye kazi sijui Saudia, Wakenya waende wafanye kazi sijui Germany, Wakenya waende wafanye kazi sijui South Korea. So you're supposed to create work in your own country as a president. This is a visionless leader. Why would a president of a country engage in slave trade? Badala avutie hao my investors wakuja waweke makampuni zao Kenya, Wakenya wapate kazi kwao. Hiyo ita boost taxes, ita boost the economy, wananchi watapata kazi ni wapate chakula. Sasa sahi mambo ni vice versa. And for that reason, Ruto must go come 2027.